kiongozi wa ibada ya siku ya leo katika ibada ya siku ya leo. Have a seat and God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ya ubali ambaye amenileta. Namshukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao tunahitaji tu Mungu asimame na mimi na anitetee ninapoanza wiki hii katika jina safi la Yesu Kristo. Leo ni tarehe 12. Hii ni siku ya 12 ya mwaka huu. Siku ya 12 ya mwaka huu. Na hakika ninamsihi huyu Mungu asimame pamoja na mimi kwa sababu tu hii siku na hesabu moja kwa moja, na ninaamini ya kwamba siku ya leo Mungu atatenda mema na atatuinua. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya wote wameingia katika ukumbi huu na wale walio katika online asubuhi ya leo. Tunaendelea kuombea mwaka huu wa 2026 na pia hata nyinyi nimemwalika katika maombi yetu ya fasting. Tutaingia katika siku ya kwanza siku ya leo, tuendeleze hiyo siku 21 na tunatambua kwamba huyu Mungu atatusikia. Biblia inasema kwamba ombeni na mtapewa, tafuteni na mtapata, bisheni na mtafunguliwa. Tunaomba kwa ajili ya mwaka huu ili Mungu tuae pamoja na sisi na tumwabudu huyu Mungu ambaye anatujali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asubuhi nataka kuongea kuhusu vile Mungu huangalia roho ya mwanadamu na kuichagua. Vile Mungu huangalia roho ya mwanadamu na kuichagua. Unajua Mungu huangalia roho. Leo mwaka huu wa 2026 aangalie roho yangu, aangalie roho yako katika jina la Yesu, ili roho yako aifurahishe na ainue asubuhi ya leo. Hakuna kitu cha maana kama Mungu kuangalia roho yako. Watu wengi wanadhani ya kwamba tu anaangalia tu maisha. Mungu huangalia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna kitu nilieleza Reverend Naomi mke wangu kama pia kwamba hakuna kitu baya dunia hii, na nimekuja kujua kama kuishi na watu walio na roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi hubadilika na anaingia kwa Mungu, lakini mtu aliye na roho mbaya huyu habadiliki. Sijui kama unajuanga watu walio na roho mbaya. Sijui kama unajua roho mbaya. Nyinyi hamjui. Kuna mtu ambaye roho yake ni mbaya na ni ngumu, na mtu aliye na roho mbaya, na ni heri kukutana na mwenye dhambi kuliko kukutana na mtu aliye na roho mbaya katika maisha yake. Mtu aliye na roho mbaya hawezi badilika kwa sababu roho yake ni mbaya. Mungu asifiwe. Na leo ni vizuri kukutana na watu walio na roho nzuri katika maisha yako. Roho mbaya ni ile ambaye haipangi kitu kizuri kukuhusu. Roho mbaya haiwezi badilika. Na kuna wakati mwandishi wa Zaburi alisimama akasema kwamba Mungu nimpie roho nzuri. Are we together? Je, ni kule kwa roho ikifatara Mungu ahoere roho yake. Mungu aombee roho yake au piwe ingine. Glory be to Jesus. Mwambie aliye karibu na wewe, ni vyema hata kwa unaombea roho yako. Mwandishi wa Zaburi alisimama akasema ya kwamba nimpie roho ingine, kwa sababu roho haibadiliki, pekine iwe ingine. Mshasoma hapo. Nimpie roho ingine safi, tulivu, isiyo na chafu. Are we together? Kwa sababu roho hiyo ambaye haichange, roho ile ambaye haichange, haibadiliki, eleza mwenzako na Mungu akumpie roho ingine safi. Amen. Kwa sababu isipo Mungu aupe. Psalms 51 verse 10 inasema, hebu tusomee pale. Psalms 51 verse 10 inasema, Psalms
51 verse 10 inasema, Mungu, niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Glory be to Jesus. Roho haiwezi change. Roho haiwezi change. Inawadegwa kilia mega. Roho haiwezi change. Lazima iumbwe injili. Are we together? Lakini mwenye dhambi hubadilika. Lakini mtu aliye na roho mbaya asipojua na aelewe roho yake ni mbaya, asimame mbele ya yule Mungu anaumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo inasema mwandishi wa Zaburi anasema kwamba Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Are you together? Na hakuna kitu baya maishani ya mwanadamu kama kuishi na wale watu walio na roho mbaya. Hakuna kitu baya kama kuishi na hivi. Dr. Moli, unaishi na mtu aliye na roho mbaya, hata ukijaribu kumtwist hivi, asipoelewa roho yake inahitaji iwe injili, hata ukimfanya na magari, hata umsaidie, hata umbebe begani, roho yake haitulii kwa roho yake ndani yake. Na leo ni vyema mwaka wa 2026 Mungu akusaidie, akupatie watu walio na roho mpya. Nifanyie Mungu, uniumbie moyo msafi, ufanye upya. Na hakuna kitu baya maishani kwa mwanadamu kama kuishi na kitu hiyo. Na leo tunamtumishi Mungu atusaidie. Na ndio kila tabiri tele na amolezi kafagai atutelie, atohe akohe Mungu na korotega muturire. Mungu akupatie roho aliye na roho nzuri katika maisha yako. Hawa ni wale watu atawahasa jeli, hata ukiwaambia akusamehe hawezi kusamehe. Ukiona mtu ambaye anakusamehe hawezi. Ukiona mtu hata ukijaribu kumfanya jambo yeye gumu. Kuna watu dunia hii wanakuwa na roho gumu. Na Mungu asipoingilia akusaidie na uombelee, akupatie watu walio na roho nzuri na mpya. Na moyo wangai mtu wakati alisema hivyo ni kuona ni watu walikutana na wao walio na roho ngumu na roho mbaya, mpaka akamwambia Mungu na Musa, uniumbie roho nyingine safi mpya ikae ndani yangu ili niweze kuishi duniani. Na hata yako inavaa umwambie Mungu, niumbie roho nzuri. Tono wewe na korojo kinatuma watu watakukosea na uwezi wa masamehea, utakuwa tu roho ngumu. Huwezi toboa hata maishani. Mtu akikosea asubuhi unaishi naye mpaka jioni, kwa sababu roho yako si nzuri. Na leo asubuhi ya leo tunamsihi Mungu atupatie roho nzuri ambaye Mungu anaweza kuiangalia afanye kitu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiangalia roho nzuri anakuja kufanya kazi na hiyo roho. Sana kanisani inafaa watu wawe wanaombea roho zao, kwa sababu lazima ukutane na huyu, lazima ukutane na huyu, lazima ukutane na yule mwingine, lazima ukutane na huyu, ili roho yako itulie vizuri, ili usiwe na hasira kuanzia Januari mpaka Disemba. Na ili Mungu atumie roho yako. Na Mungu angalia roho. Hata wakati alikuwa ametuma Samueli, alimtuma Samueli katika nyumba ya Yese. Na alimtuma katika nyumba ya Yese, alimwambia mimi ni Mungu ambaye huangalia roho.
siangalii kiungo ama kiungo, na siangalii vile watu wako, lakini Mungu huangalia roho ili nifanye kazi na roho. Awitwe. Naye Samueli wakati ya mtumwa pale, kazi yake ilikuwa kuangalia wale watu wakubwa, warefu, wenye miraba minne. Wenye miraba minne, wakubwa, wenye nyuso ambaye ni fulani, lakini Mungu akamwambia, mimi huangalia roho. Na asubuhi ya leo, ikiwa unataka Mungu akutumie vizuri na afanye kitu isiyo ya ajabu kwako, omba ombi, Mungu nimpie roho nzuri, roho mpya, ili Mungu ukae na mimi. Na wacha nikueleze, wakati wote una mbingu na watu, wakati wote kutana na watu wengi katika maisha yako, ni vyema kuombea roho yako. Teli sana watu wa biashara. Mimi hapa kuna wakati niingia katika mahali fulani 35 tarehe moja mwaka huu niliingia katika mahali fulani na nikasema niletee kitu fulani. Yule mtu ambaye alikuwa anauza mahali pale, sijui alikuwa amelala wapi na sijui kitu gani ilikuwa inamsumbua. Akiambiwa tupatie kitu fulani, mko na kitu hii, sijui kama ipo. Mko na kitu hii, sijui kama ipo. Tarehe moja, sijui kama hii kitu ipo. Nikaeleza Mwamoris, na huyu mtu ako na roho mbaya, na mimi siwezi kusiwa na mtu huyu aliye na roho mbaya. Mnamuuliza tupatie hii, sijui kama ipo. Tupatie hii, sijui kama ipo. Mimi nikaona siwezi jibishana huyu mtu kwa sababu ni tarehe moja, wacha nisimame nitoke. Na ukiwa kwenye biashara uliye na roho ya aina hiyo, hawezi kutoboa katika biashara. Awitwe. Sasa nieleza Mwamoris ya kwamba wacha tuondokee huyu mtu. Manager wao, kwa sababu alikuwa anaangalia, ndiye alikuja kama akatuambia, sasa wewe naona kuna kitu naona kama haikuenda vizuri. Nikamwambia ukweli, huyo mtu wako tunamuuliza maswali ajibu. Akaniambia tulia mzee, wacha sasa niko mimi ndiye nitahudumia. Unataka nini? Hii na hii na hii na hii. Awitwe. Na ukiwa mtu wa biashara, na ukiwa mtu ambaye unafanya dunia hii, lazima roho yako iwe safi. Na ili Mungu akutumie, na Mungu hutumia roho. Hatumii mtu akiangalia kimwili hii, anatumia roho. Na leo katika jina leo utaona faida ya kutumiwa Mungu kuangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Hebu soma na wewe hapa kidogo uone vile Mungu alimtuma Samueli. Alimtuma Samueli hapo First Samuel 16 verse 7. Inasema namna gani? First Samuel 16 verse 7 inasema, lakini Bwana unasoma First Samuel 16 verse 7. Watu walio wanataka kujua First Samuel 16 verse 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje. Wanadamu huangalia sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bali Bwana hutazama moyo. Amen. Kwa hivyo mwanadamu, Dr. Mwalimu, kazi ya mwanadamu ni kuangalia sura ya nje. Kwa hivyo sasa wewe umepatiwa hiyo kazi, kutazama sura ya nje. Na kwa hivyo mwanadamu huangalia sura ya nje. Sura tu ya nje. Hiyo ni kazi ya mwanadamu.
na ili uoe ama uoleke, mtu utazama sura ya nje. Na kuanzia sasa watu kushikana na Mungu ili tuwe tunaangalia wapi? Moyo. Tusomee pale vizuri Kamudu. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, usimtazame uso wake, wala urefu wa kimo chake, wala urefu wa kimo yake, kwa maana mimi nimemkataa. Kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, Bwana haangalii kama wanadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje. Amen. Na hapo sasa umepewa ruhusa. Jerry gaya kuhetero la amempatia ruhusa kuangalia sura ya nje. Sura ya nje kitu na ni positive wewe ukiwa mwanadamu kuangalia sura ya nje. Lakini ili Mungu atumie mtu na ili Mungu abariki mtu anatumia wapi nini? Bwana hutazama moyo. Bwana hutazama moyo. Verse 8. Ndipo Yesu akamwita binadamu, akampitisha mbele ya Samueli. Kwa maana hata Yesu alikuwa anaona sasa nani? Binadamu. Binadamu. Kwa maana hata Yesu na Samueli walikuwa tu wanaangalia nini? Sura ya nje. Lakini Mungu alimweleza Samueli. Lakini hata Agari alimweleza Samueli. Angalia mpaka Yesu baba ya watoto anaangalia wale ambaye ni warefu, anaangalia wale ambaye anaona na miraba miwili. Sina miraba miwili. Miraba miwili ni mtu aliye na uwezo, akionekana ni mtu ambaye ako na muscles. Sasa hata baba ya watoto hakumbuki kuangalia Daudi, kwa sababu kazi yake ni kuangalia sasa nje. Leo ili Mungu atumie mtu, lazima wewe umuombe akusaidie roho yako. Hata utajiri hautoki kwa mikono, utajiri unatoka kwa roho. Hata kuhudumia Mungu hakutoki kwa mwili, kunatoka kwa roho. Na asubuhi ya leo na mwaka wa 2026 tunaomba Mungu niupie roho safi, roho mzuri, ili na wewe ukiangalia unaitumia. Na wacha nieleze, utajiri hauko hapa, utajiri kwa mawazo na kwa roho. Hata kufanya kazi haiko hapa, haiko kwa mwili, iko kwa mawazo na kwa roho. Na asubuhi ya leo tunamsikia, asubuhi ya leo atupatie nini? Roho safi, ili tuweze kuinuka na mali. Na hata saa hii asubuhi ya leo, ili upate mali inatoka roho, haitoki tu kwa hapa. Faith iko ndani ya roho, tumaini iko ndani ya roho. Hata upendo na unafiki na hatred haiko hapa. Lazima iwe kwa roho ili ikuje kwa uso. Awitwe. Na ndiposa mwandishi wa Zaburi alisema Psalm 8 verse 10 inasema Mungu niupie moyo safi. Kwa maana ikiwa moyo safi ndiye Mungu hutumia. Glory be to Jesus. Na hata saa hii ili uende biashara na ili upate mali iko roho, haiko hapa kwa mikono, iko roho. Na hata saa hii, na kuna wakati mmoja nitakuombea roho zenu, ili roho zenu, roho yako kichagradis, roho yako ndiye tu Mungu anataka ijazwe, iwe na kitu kingine. Umasikini hauko kwa mwili, umasikini uko roho. Utajiri hauko kwa mwili, uko roho. Yes. Hata miaka yako haiko kwa mwili, iko roho. Kwa roho yako. Hata
hatukuhudumia Mungu. Hata asubuhi ya leo nilikuwa na Dr. Muri, nilikuwa nimechoka. Niliamka nikiwa nimejikokota, lakini rohoni nikajitia nguvu, nikasema wacha niende, kwa sababu kuhudumia Mungu hakuko mwili, iko rohoni. Lakini mwanadamu lazima tena apepete sasa mwili, ili naye mwili upate nguvu. Ila Mungu shomuli kaliti abia aliye karibu na wewe sasa, pepeta mwili ili mwili uwe na nguvu, kwa sababu kazi ya mwanadamu ni kupepeta mwili na kushughulikia mwili, lakini naye Mungu hushughulikia roho. Amen. Na ili tumalizie hapo katika jina la Yesu. Glory be to Jesus. Ningetaka ili tumalizie kwa sababu ni asubuhi, tuende Luke 1 verse. Wacha tuanzie 46 tusikae, lakini hapo juu kuna maneno mingi iko hapo. Unaweza elewa pale. Tulisoma na wewe hapa 35 ama za tarehe moja, lakini wacha tusomewe hapa hii Luke 1 verse 46. Inasema Luke 1 verse 46 inasema, Mariamu akasema, moyo wangu adalaini that. Nini? Moyo wangu. Anasema ni mwili. Amesema namna gani? Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Wamwadhimisha. Kwa hivyo si mwili unaadhimisha, ni nini? Na mkumbuke Mungu aliangalia bikira zote duniani. Mungu aliangalia bikira zote. Mnakumbuka Maria? Ile mradi Maria. Si Maria ndiye ambaye alizaa Yesu. Na ndiye Mungu alimwangalia akiwa mbinguni. Kulikuwa na wanawake wakubwa, warefu, wanono, wafupi. Sisi Maria alikuwa kiwango. Na mimi naona Maria nikimwangalia. Mnaona alikuwa mtu aina gani? Mnaweza ingia katika roho muone Maria alikuwa mrefu ama mnaonaje kwenu? Mimi naona alikuwa mwembamba kama daktari. Naona Maria alikuwa, kwa sababu alikuwa hivyo, lakini watu wakidhani anaweza kuwa mtu mnono, lakini alikuwa mwembamba, mrefu pengine. Mnaonaje? Ama alikuwa mdogo kama mimi? Mnaonaje ni ili sasa atumiwe na Mungu? Unajua kuna wanawake wengi walikuwa pale, wanono, warefu, wamefanya nini? Nywele inasema namna gani? Watu wameweka wake na nini? Wameitengeneza, wengine wanajua kuongea, wengine black beauty, na wengine mnawajua. Lakini naona huyu mwili Mungu aliangalia roho yake. Aliangalia roho yake. Na wakati aliangalia roho yake akaona, na ninaona bikira zote waliwekwa dunia, bikira wote. Naona mbinguni kulikuwa na mikutano ya Dr. Muri. Kila asubuhi mikutano, kila jioni mikutano, usiku mikutano. Ya mama wote walikuwa na weko chini. Na wazee, hata wazee babatino walikuwa na wanawekwa ili kuonekane ni nani atamlete Yesu. Mpaka wazee walikuwa hapo katika rai ili kuangalia ni wanaume watalete nini ama ni ya muangalie Biblia vizuri. Mbinguni kulikuwa na kesi na mikutano mikubwa ya hapa. Na ilikuwa hata wanaume kawesi ya hii. Mpaka wanaume walikuwa na weko hapa ili waonekane sasa ni wale wafupi, wale kuna mmoja niangalia kijana akipita, alikuwa anaenda kama anajua
kama ana spring kwa miguu, ako na spring kwa miguu, akitembea tu unaona kama ana spring hivi, akitembea inaitwa namna gani? One alikuwa tu anatembea hivi kama, na nikamwangalia nikidrive gari, nikaona na huyu jamani anakanyaga dunia kama ana spring hivi. Hata hao waliangalia, walipigwa waonekane kama Yesu atakuwa namna hivyo, ili tuone kama atakuwa na malipo Yesu. Na wazee wote wakaangaliwa, kisi ya wanaume wote ikaangaliwa, ikasema ni zile. Hakuna mwanaume anaweza kumleta Yesu duniani. Sira wale igoro munene, mbinguni kulikuwa na mikutano mikubwa, na ninaona ili tuonekane sasa tujili takombolewa namna gani, ama kutafuta mwanaume mmoja bikira ambaye hajarana na mwanamke, kuonekana pengine atalala na huyu mimi, kuonekana kama Yesu atazaliwa na hiyo ndio alikuwa ambao utamashu. Lakini Mungu alikuwa anaangalia roho wanaume wakaonekana, huyu tukisema tuigize roho ya Mungu ndani ya wanaume, alete Yesu, takuwa vita. Tuendelee pale. Mariamu akasema, moyo wangu, angalia sasa, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Anasema nini hapo? Mnasikia anasema mara ngapi? Ndiri tujue tumalizie. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake litakatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi. Nani anasema hivyo kanisa? Watu waona nani amesema hivyo? Ni mimi. Na mimi anasema kwamba amewatawanya walio na kiburi. Na kiburi inakuwa wapi? Yes. Kwa hivyo ili mtu awe na kiburi inakuwa moyoni. Na kwa nikwambia kwamba nikutana mwanaume mwingine anatembea kama ana spring kwa miguu, kila adhi yako kwa mtu ura spring. Kwa nini? Kwa sababu roho yake ina kiburi. Na mimi naweza nikuombea hata wakati utainuliwa kiwango inagara, roho yako iwe safi. Hata wakati utainuliwa na Mungu kiwango inagara, roho yako iwe safi. Hata wakati utakuwa katika hali inagara, roho yako iwe safi, ili Mungu aendelee kutumia roho yako. Na leo katika jina la Yesu tunaamini kuanzia sasa Mungu wetu change roho zetu, ili ya kwamba roho zetu isaidiwe. Glory be to Jesus. Wacha nimweleze asubuhi ya leo, kuna mtu hata akiomba millions of money na Mungu amkataza. Na sio kumkataza kwa ubaya je? Sio kwa ubaya. Mungu akamwangalia huyu, nikimpatia itamuua, itamtoa dunia yake.
ingine. Ni kwa hivyo hii ingine sasa apeana. Haiwezi kuwa roho mbili kwa mtu. Lazima moja iondoke, ingine hii. Awituenda. Tumesoma hapo Luke 1:46 inasema, Luke 1:46 inasema, Mariam akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Angalia that. Moyo wake unamwadhimisha Bwana. Kwa hivyo kwa roho ndiye kuna mambo yote. Kwa roho ndiye sasa hata kumwabudu Mungu inatoka rohoni. Hata kuhudumia Mungu inatoka rohoni. Mali ili upate mali iko rohoni. Ili mambo yote yawe mazuri ni rohoni. Sasa lazima asubuhi ya leo katika Zaburi 51 mstari wa 10, Mungu niumbie roho nyingine safi. Na tunasikia leo katika jina la Yesu, Mungu atuumbie roho nyingine safi. Abia mwenzako leo tunaombiwa asubuhi ya leo roho nyingine. Ukiumbiwa roho nyingine safi, hii kanisa itaenda mbali. Utajiri utakuwa rohoni, ushindi utakuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nitamuomba Mungu, uniumbie roho nyingine safi. Kwa sababu wewe unaangalia roho. Pengine kuna mambo Mungu ameangalia roho yangu. Na tumesoma wapi pale First Samuel 16:7. Mungu alimwambia Samuel, si nimekutuma kwa Yese. Sasa ukienda pale, na Mungu alimwambia tu vizuri katika hiyo First Samuel 16:7 inasema, na Mungu alimwambia vizuri, lakini ujue hata wakati alijia kwa Yese, Samueli alisahau. Tusome kidogo. Samuel 16:17 inasema, lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake. Kwa hivyo uso hauongei. Wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu. Wakati sasa Samueli wakati aliingia katika nyumba ya Yese, Yese aliita nani? Abinadabu. Kwa nini kanisa? Kwa maana wakati aliona Samueli na anakuja kumkukutia mtu mafuta, alidhani ndiye mkubwa, the first born, kulingana na itikadi ya wanadamu. Akampitisha mbele ya Samueli. Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha shamba. Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao. Kwa hivyo yeye hakuwa amehesabu huyu akuje apewe mafuta, kwa sababu na Mungu alimwambia siangalii nyuso, lakini naye Yese hakuwa anahesabu hawa Daudi, kwa sababu yeye huangalia
Yesu alikuwa anaangalia nini? Uso na kiungo, lakini Mungu huangalia roho. Na ndiposa jawabu iko tuna Zaburi 51 mstari wa 10. Mungu, ili unishauri, ili ufanye kazi na mimi, ili unibariki, ili niwe moja, nifanyie roho nzuri. Na kuanzia sasa, asubuhi ya leo, roho mpya nimpie. Na wacha nikueleze, unaweza kuupiwa roho utajirike. Unaweza kuupiwa roho maisha yako ya banditi. Unaweza kuupiwa roho maisha yako iwe na mwelekeo mzuri. Unaweza kuupiwa roho maisha yako yote iangalie north ama east. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo timu yetu ilikuwa inasema vipi? Umeandika dini gani? Vipi umeandika dini gani? Yes, vile Mungu huangalia roho ya mwanadamu na kutumia roho ya mwanadamu. Na leo katika jina la Yesu, dini yetu inasema vile Mungu huangalia roho ya mwanadamu, na hapo ndipo jawabu ya maisha yako iko. Haiko mahali pengine. Ili uende roho alright, ni roho. Jawabu iko hapo kwa roho. Akaangalia roho ya Mary, akasema bikira wote wakawekwa. Sio hati Mary ndiye tu alikuwa bikira, hapana, kulikuwa na bikira thousands. Na sio tu Daudi alikuwa anachunga kondoo, kulikuwa na watu wengine wengi walikuwa wanachunga kondoo. Lakini wacha nikueleze, roho ya Daudi ilikuwa safi. Leo katika jina la Yesu, tuupiwe roho nyingine safi. Tusimame mbele za Bwana. Oh, in Jesus name. Hebu simama apambie Mungu, naomba roho yako uitegemeze, niumpie roho nyingine safi. Niumpie roho nyingine safi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo niumpie roho nyingine safi. Naomba hiyo niko nayo, naomba uniumpie nyingine iliyo na ushindi, iliyo na uwezo, iliyo na kupokea, iliyo na kushinda vita katika jina la Yesu. Na hii roho ilisaidia David akamgonga Goliath na akamweza, kwa maana roho yake ilikuwa na ushindi. Na opea roho yangu sasa, nipe roho nyingine safi iliyo na uwezo wa kiungu, iliyo na nguvu za kiungu katika jina la Yesu, ili roho yangu sasa iwe salama katika jina la Yesu. Na leo ndio asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza, ikiwa ni asubuhi hii, naomba Baba katika jina la Yesu, naamka mbele yako ili Mungu anza pamoja nami wiki hii katika jina la Yesu. Wiki hii naomba uniumpie roho nyingine ambaye itapata, roho nyingine ambaye itainuka, roho nyingine ambaye inaweza kunawiri, roho nyingine ambaye inaweza enda mbele, roho nyingine ambaye Mungu utaitumia katika jina la Yesu. Naopea roho yangu sasa, naomba unipe roho ambaye inaweza fanya kazi yako vizuri katika jina la Yesu. Naomba roho nyingine katika jina la Yesu. Rapa papa shaka lipa papo sita raka yandara kwa jina la Yesu. Naombea roho, naomba unipe roho, naomba unipe roho, naomba uniumpie roho nyingine nzuri, roho nyingine ya kupendeza, roho nyingine inafutia mambo mema katika maisha yangu, inafutia mema, inafutia mazuri katika jina la Yesu. Roho ambaye inafutia mazuri, roho nyingine inafutia kuendelea, roho nyingine inafutia kuzaa, roho
injili inavutia kufanikiwa katika jina la Yesu. Naomba roho yako, naomba unirudie. Roho injili inavutia vitu nzuri katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho injili inavutia mema, roho injili inafanya mazuri dunia hii katika jina la Yesu. Roho ambaye itasababisha mambo yote yawe mazuri katika jina la Yesu, ili Mungu roho yako sasa itekeleze ile mambo unataka itekeleze katika jina la Yesu. Angalia roho yako, angalia roho yako, uifanyie ukarabati. Inafaa ifanyiwe ukarabati mkubwa zaidi. Roho yako ifanyiwe ukarabati mzuri katika jina la Yesu. Nakusihi sasa, nakusihi Jehova, ili sasa Mungu wangu, roho yako ifanyie ukarabati ambaye unaweza fanya kazi kulingana na mapenzi yako, na roho yako ifutie vitu nzuri, ifutie vitu vya maana, ifutie vitu nzuri katika jina la Yesu. Baba, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu isaidie roho hii yako, naita damu ya Yesu isaidie roho yako, naita damu ya Yesu iimbie roho yako kitu kingine kizuri, ili maishani mwako nifutie ufalme, nifutie vitu nzuri, nifutie ile vitu ambaye itainua maisha ya wengi katika jina la Yesu. Kwa maana Baba unaweza katika jina la Yesu. Asante kwa maana wewe Mungu mwaminifu na unaweza yote katika jina la Yesu. Naomba tuinue mkono wetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tuombe ombi hili la pamoja. Baba, katika jina la Yesu, nakusihi kwa ajili ya damu ya Yesu, naomba roho yangu ifanyiwe ukarabati, ili hapa ufutie mambo mazuri, ufutie baraka zako, ufutie uponyaji wako, ufutie ushindi wako, ufutie watu wazuri, ufutie maisha mema, kwa maana Baba unaweza. Na mwaka huu fanyia roho yako ukarabati mkubwa katika jina la Yesu, ili roho yako ilete vitu ambavyo unataka nipate katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, tumeamini. Tuseme amen. Hata watu wote walio online na kuombea Mungu afanye ukarabati mkubwa katika roho yako katika jina safi la Yesu. Ninaomba na nimeamini. Tuseme amen, amen. Sasa katika jina safi la Yesu, if we have our offering, we can offer our offering. If we have our sacrifice, we can offer our sacrifice. In this church, we believe to give. We believe to offer our sacrifice, and also we believe to connect our life with our giving in Jesus' name. Watu wa online, katika hiyo namba iko hapo, ni vyema kutumia hiyo namba na Mungu atakubariki na atakuinua. God bless you, God bless you, and do you good. Amen and amen. Hallelujah.